Asante mwandalizi wa kipindi hiki muhimu sana kujadili mustakabali kwa ujumla wa haki za binadamu nchini Tanzania, lakini zaidi kuhusu kesi hii ambayo imefunguliwa na waheshimiwa Tundu kama walivyotaja, pamoja na Maria Sarungi na wawakilishi wa ACT Wazalendo. Mimi si msemaji sana, lakini nimeshatambulishwa. Naitwa Ashura Kaipayupa, ni mwanaharakati wa haki za binadamu na pia ni mwanasheria. Hivyo ninafurahi sana kupata fursa hii ya kuwa miongoni mwa wajadili mada ya leo. Na kwa kuanza, ningependa kumkaribisha mheshimiwa Tundu Lissu. Kila mtu anakufahamu, na mimi ninataka kusema kwamba ninakuheshimu sana, na zaidi ya wewe kwa mwanasheria, lakini pia ninakuona kama mwanaharakati vile vile na mlinzi hasa wa sheria na vile vile haki za binadamu. Kwa maoni yako, mheshimiwa Tundu Lissu, unaona hii kesi ina mwelekeo gani, na kwa ujumla unaona haya madai ambayo mwanasheria wako amewasilisha kule ICC unatumaini kwamba ICC wanaweza wakafanya hata ule uchunguzi wa awali kabla ya kuanza uchunguzi rasmi? Karibu. Asante sana dada Ashura, na mimi naomba nianze kwa kuwatakia wote heri ya mwaka mpya. Tuombe Mungu 2021 uwe mwaka wenye heri zaidi kuliko mwaka ambao tumeuacha nyuma, mwaka wa 2020. Naomba kabla sijazungumza ya kesi hasa, nitoe maelezo ya utangulizi kidogo, kwa sababu sina hakika ni wangapi kati yetu tunafahamu haswa mahakama ya kimataifa ya jinai, International Crimes Court au ICC kwa kifupi chake, ni mahakama ya aina gani, kwa nini ilianzishwa, inashughulikia kesi za aina gani, na then tukishapata uelewa huo, then tunaweza tukazungumza ya kesi ambayo malalamiko ambayo tumeyapeleka na mengine yanayohusiana na hayo malalamiko, utaratibu, prospects na vitu kama hivyo. Lakini naomba tu kwanza nianze kwa caveat, kwa kutoa ufafanuzi. Hatujafungua kesi. Tunaposema kesi za ICC, technically hatuko sahihi sana. Hatujafungua kesi. Kwa mujibu wa mkataba wa Rome ulioanzisha mahakama ya kimataifa ya jinai, watu au taasisi zenye haki ya kufungua kesi ni basically nchi wanachama wa huo mkataba wa Rome ulioanzisha mahakama, au mwendesha mashtaka mkuu wa mahakama hiyo ya ICC. Watu binafsi au taasisi ambazo sio nchi wanachama na sio chief prosecutor wa mahakama hiyo, hazina mamlaka, hazina haki ya kufungua kesi katika mahakama ya kimataifa ya jinai. Kwa hiyo, kwa hiki ambacho tunakiita au kinaitwa kesi ya ICC, sio kesi kwa maana hiyo ambayo nimeisema, kwa sababu sisi kama watu wa kawaida, individuals kama mimi na wewe, au chama changu cha Chadema au ACT,
hatuna hiyo haki ya kufungua malalamiko. Kwa hiyo hilo la kwanza, tuelewane hapo kwamba actually hatujafungua kesi. Ufafanuzi wa pili, sasa kama hatujafungua kesi, tumefanya nini? Kama nilivyosema mwanzoni, wenye mamlaka, wenye haki ya kufungua kesi ni pamoja na chief prosecutor wa ICC, huyu mwendesha mashtaka mkuu wa ICC. Sasa yeye anajuaje matukio mbalimbali yanayotokea ili aweze kufungua, kuanzisha mchakato wa kufungua mashtaka? Chief prosecutor anapata taarifa kuhusu matukio anayoweza kuyafungulia kesi kutoka vyanzo mbalimbali, vyombo vya habari, taasisi binafsi au taasisi za kiserikali, au anapelekewa taarifa na serikali za nchi husika na mashirika ya kimataifa, mashirika ya haki za binadamu na watu mbalimbali, vyanzo mbalimbali. Sasa kitu ambacho tumefanya sisi ni kumpelekea mwendesha mashtaka mkuu taarifa inayoonyesha kwamba kuna mambo ambayo yamefanyika ambayo tunaamini sisi ni makosa yanayotakiwa namba moja kuchunguzwa na yeye mwendesha mashtaka mkuu wa ICC. Akisha yachunguza na kuridhika kwamba hayo matendo ni makosa kwa mujibu wa mkataba wa Rome, kwa mujibu wa mkataba huo wa kimataifa ulioanzisha mahakama ya kimataifa ya jinai, then afuate utaratibu wa kufungua mashtaka hayo. Kwa kitu ambacho tumekipeleka sisi ni taarifa kwake, tukimwambia kwamba sisi tunaamini matukio haya ni makosa kwa mujibu wa sheria za kimataifa, ni makosa kwa mujibu wa huo mkataba wa Rome. Tunaomba uyachunguze, na ukisha yachunguza ukaridhika kwamba ni makosa kama tunavyoamini sisi, basi uendelee na hatua za mashtaka. Kwa hiyo ni muhimu tukaelewana hapo. Hakuna kesi. Tumepeleka taarifa na yeye chief prosecutor anatakiwa aiangalie, ajiridhishe kwamba taarifa hii inaweza ikichunguzwa inaweza kupelekea kesi katika mahakama ikafungule. Nafikiri hilo ni muhimu sana kulifafanua na kuelewana. Ili tunapozungumza kesi, tufahamu tunazungumza tu kwa lugha nyepesi, sio kwa lugha ya kitaalamu ya kisheria. Ufafanuzi wa tatu ambao nataka niufanye ni kwamba kwa nini tumepeleka taarifa hizi ICC? Alafu tazungumzia ni taarifa za aina gani. Na hii ufafanuzi unaenda sasa kwenye ICC ni kitu gani, kwa nini tumekwenda huko. Mahakama ya kimataifa ya jinai ICC ilianzishwa mwaka 1999 Rome, ndio maana unaitwa mkataba wa Rome, ili kushughulikia makosa ya kimataifa, makosa ambayo jumuiya ya kimataifa imeyatambua kuwa haya ni makosa ambayo yanahitaji kushughulikiwa na jumuiya ya kimataifa, kushughulikiwa na chombo ambacho hakitakuwa chini ya mamlaka ya nchi moja.
kwa sababu mbalimbali, mojawapo ikiwa kama serikali inafanya makosa, na mengi yanayofanywa yanayokwenda wrong ni makosa ya walioko madarakani, serikali inayofanya makosa ya aina hiyo inaweza isikubali sana makosa yake kushughulikiwa na vyombo vya ndani ya nchi, kwa sababu inaweza ikavidhibiti, ikaviingilia, ikafanya vitu vya aina hiyo. Kwa hiyo mahakama ya kimataifa ya jinai ilianzishwa ili kufanya makosa yanayofanywa na serikali au taasisi za serikali kuweza kushughulikiwa na chombo cha kimataifa, ili kuondoa huo uwezekano wa nchi au vyombo vyake kuzuia matatizo hayo kushughulikiwa. Sasa, ni makosa ya aina gani hayo? Kwa mujibu wa mkataba wa Rome, ibara ya tano ya mkataba wa Rome imeeleza makosa ambayo ICC ina mamlaka ya kuyashughulikia. Kosa la kwanza, kosa la mauaji ya kimbari, genocide, kama hiyo ya Rwanda na mahali pengine ambako genocide imetokea. Kosa la pili, yale yanayoitwa makosa dhidi ya ubinadamu, crimes against humanity, war crimes, makosa ya kivita. Na kosa la nne ni crime of aggression, kosa la nchi kuvamia nchi nyingine, kufanya aggression. Tulipovamiwa na Uganda mwaka 79, kama kungekuwa mwaka 78, samahani, kama kungekuwa na mahakama ya kimataifa ya jinai wakati huo, hiyo aggression ya Uganda dhidi ya Tanzania ingeangukia kwenye hilo kosa la nne la uchokozi, kufanya uchokozi wa kivita dhidi ya nchi nyingine. Kwa hiyo katika hayo makundi manne ya makosa, genocide, kimbari, mauaji ya kimbari, makosa ya kivita, makosa ya uchokozi na makosa dhidi ya ubinadamu. Na samahani, nimesema mauaji ya kimbari ni yanafahamika ya nafikiri. Kilichotokea Rwanda mwaka 94, yaliyotokea wakati wa vita za Yugoslavia, yaliyotokea katika yanayotokea Burma, kule Myanmar squeezy, makosa ambayo yana involve mauaji ya makundi makubwa ya watu kutokana na either utaifa wao au dini yao au rangi yao na vitu kama hivyo. Kwenye malalamiko yetu hatujapeleka malalamiko kwamba kuna genocide Tanzania, wala hatujapeleka malalamiko ya kwamba kuna makosa ya kivita, kwa sababu hakuna vita, na vile vile hakuna kosa la uchokozi. Hatujavamia wala hatujavamiwa na nchi nyingine. Tulichopeleka, taarifa ambayo tumepeleka ICC inaangukia kwenye lile kosa la makosa dhidi ya ubinadamu. Sasa hiki kitu kinachoitwa makosa dhidi ya ubinadamu ni kitu gani? Ni makosa ya aina gani ambayo yana constitute crimes against humanity? Ibara ya saba ya mkataba wa Rome inatafsiri hayo makosa dhidi ya ubinadamu, na inasema kwamba mojawapo ya matendo yafuatayo ambayo yakifanywa kwa mara nyingi,
yakiwa widespread, yakifanywa systematically dhidi ya civilian population, raia, dhidi ya wananchi, yakifanywa kwa kukusudia na yakafanywa wale wanaoyafanya wakajua kwamba tunafanya hivi kwa sababu gani, makosa hayo yanakuwa ni makosa dhidi ya ubinadamu, nayo mauaji, murder, extermination ni kutaka kuangamiza hiyo civilian population kabisa, na ni kuwatia watu utumwani, enslavement, deportation, kuhamisha watu kwa nguvu kutoka maeneo yao, makosa ya kuwanyang'anya watu uhuru wao. Hii kwa mfano kukamata watu, kuwaweka vifungoni au vizuizini, kwa namna ambayo inakatazwa na sheria na misingi mikuu ya sheria za kimataifa. Sheria za kimataifa, mikataba ya kimataifa imesema kwamba kila mtu ana haki ya kuwa huru na hutakiwi kunyang'anywa uhuru wako bila sababu yoyote ya msingi. Kwa hiyo ukikamata watu ukaweka kizuizini bila makosa, bila kuwashtaki au kuwashtaki kwa makosa ya bure, ikifanywa kwa namna ambayo inaonyesha kwamba umewatarget watu fulani, ni kosa dhidi ya ubinadamu. Makosa yanayo hii nini, sexual violence, makosa ya ngono, unashambulia raia, unabaka wanawake, unabaka, ubakaji wa aina hiyo na sexual violence za aina hiyo, zikifanywa systematically, zikiwa widespread, zina constitute crimes against humanity. Uonevu, na hii ni muhimu sana, uonevu, persecution ni neno lililotumika kwenye statute ya Rome, ni persecution, uonevu dhidi ya kikundi cha watu kwa sababu ya misingi ya kisiasa, rangi, utaifa, ukabila, kwa misingi ya kiutamaduni, ya kidini au ya jinsia, kama ambavyo imefafanuliwa katika mkataba wa Rome. Na makosa ya aina hiyo ambayo yanajulikana katika mikataba, katika sheria za kimataifa, kwamba makosa ya aina hii hayaruhusiwi kwa mujibu wa international law. Kwa hiyo ukipersecute watu kwa sababu ya misimamo yao ya kisiasa, ya kidini, kwa sababu ya rangi yao, kwa sababu ya utaifa au ukabila, ni makosa ambayo yana constitute crimes against humanity. Na hili ndilo ambalo tumelipeleka kwa huyu chief prosecutor wa ICC. Tumesema kwenye malalamiko yetu kwamba serikali ya Tanzania na vyombo vyake vya ulinzi na usalama kwa zaidi ya miaka mitano imefanya unyanyasaji na uonevu na ukandamizaji dhidi ya kikundi cha watu kwa sababu ya misimamo yao ya kisiasa. Na ukiangalia malalamiko yetu, tumesema kwamba watu ambao wamekuwa targeted, hilo kundi la watu ambalo limekuwa targeted ni viongozi, wanachama, wafuasi na tuseme wagombea, kwa sababu tulikuwa na uchaguzi juzi,
wa chama cha demokrasia na maendeleo. Ni kikundi cha watu ambacho ni identifiable. Mkataba wa Roma unasema hawa watu wanaokuwa persecuted lazima wawe identify an identifiable group, kikundi ambacho kinaweza kikatambulika. Tunataka kisheria, tunatambulika kwa mujibu wa sheria za Tanzania, na watu ambao wameumizwa sana katika kipindi hiki ni sisi wa hiki kundi kwa sababu ya msimamo wetu wa kisiasa. Mheshimiwa Lissu, asante sana kwa kweli, umetupatia mwanga na wewe ni zaidi ya mwanasiasa, pia ni mwalimu kwa kweli. Basi kwa sababu kuna mzungumzaji mwingine, samahani, naomba nikukatishe kidogo ili na yeye azungumzie alafu nitakurejea tena. Asante, nashukuru. Haya, kwa sasa ningependa kumkaribisha mtoa mada mwingine, ndugu Jebra Kombore. I hope nimesema sawa sawa. Jebra yeye ni mwanasheria na pia sijui kama atapenda ile jina kwamba ni mwanaharakati, vile vile mwanasheria wa haki za binadamu na mwanaharakati wa haki za binadamu. Tunaona kuna tofauti kati ya mwanasheria na mwanasheria. Kuna wengine wanafanya kwa sababu tu ni kazi, na kuna wengine wanafanya kwa sababu wana dhamira ya kusema wao ni walinzi wa sheria na haki za binadamu. Na mimi ninamuona ndugu Jebra ni mmoja wao. Karibu, tuambie wewe mtazamo wako kuhusu taarifa hii ambayo Mheshimiwa Tundu Lissu amesema yeye chama chake na wadau wengine wamewasilisha mahakama ya kimataifa ya makosa ya jinai ili kwa Kiswahili chief prosecutor aone kama kuna uwezekano wa kufanyia kazi taarifa hii na kuweza ama kufungua kesi ama la, kutokana na uchunguzi ambao akipenda anaweza kufanya kulingana na taarifa hii. Wewe tupe maoni yako, unaonaje kuhusu taarifa hii na haya ambayo mheshimiwa pia ameshajadili sasa? Karibu. Asante sana Asha. Ashura. Nashukuru sana. Mimi naitwa Jebra Kambole na mimi naongea nikiwa Tanzania. Na kimsingi alichokisema Mheshimiwa Tundu Lissu ambaye ni past president wa Tanganyika Law Society, na mimi nikiwa mjumbe wa baraza la uongozi la chama kwa sasa, nakuwa sina cha kuongeza sana kwa kile ambacho amekizungumza, kwa sababu ni msimamo ambao upo kwa mujibu wa sheria. Na kama alivyosema ni kwamba taarifa hizo ambazo zimepelekwa ni taarifa ambazo zinamwendea mwendesha mashtaka mkuu wa mahakama ya ICC. Na taarifa hizo sio kwamba ni za ajabu sana, ni mambo ambayo ni kweli yametokea, na Tanzania sio nchi ya kwanza kupeleka malalamiko namna hiyo ya kumfanya mwendesha mashtaka mkuu wa serikali, mwendesha mashtaka mkuu wa ICC kuchukua hatua, kwa sababu nchi nyingi zishachukua hizo hatua za namna hiyo. Kwa mfano, kwa wenzetu wa Kenya, kwa ule mgogoro ambao walikuwa nao, mwendesha mashtaka wa ICC ni yeye mwenyewe binafsi alichukua hatua. Kwa hiyo taarifa zinachukuliwa kwa vyombo mbalimbali tu. Hiyo ya kusema kwamba taarifa zimepelekwa na Chadema na ACT na Maria Sarungi, labda hii ni kwa sababu tu wao wameamua kujiweka wazi. Lakini inawezekana ni watu wengi zaidi ya hao ambao wameamua kuzifikisha hizo taarifa kwa mwendesha mashtaka mkuu wa ICC. Na kwa hiyo inawezekana kuna wengine wamepeleka, sio wao tu. Na hizi taarifa zitafanyia kazi kwa ujumla wake. Na sio lazima aje ndani ya mwezi mmoja au miezi miwili. Anaendelea kupokea taarifa hata leo hata kesho. Kwa hiyo ni sahihi kama alivyosema Mheshimiwa Tundu Lissu kwamba ni mambo mengi ambayo yametokea ambayo kama yakifanyiwa kazi, akiona yanatija, yanaweza yakawa ni mambo ambayo ni ya msingi zaidi. Na kile ambacho kimetokea Tanzania kipindi cha uchaguzi au kuanzia mwaka 2015 kuja hapa katikati, ni vile ambavyo sheria ya ICC inaelekeza, Rome Statute inaelekeza. Na Tanzania kama nchi wanachama na nchi ambayo tumesharidhia mkataba wa ICC, tunabanwa na huu mkataba na watu binafsi wanaruhusiwa kupeleka malalamiko yao. Kwa mfano, mwendesha mashtaka mkuu wa serikali, mwendesha mashtaka mkuu wa ICC ni yeye mwenyewe alichukua hatua dhidi ya Kenya. Ni yeye mwenyewe ambaye amechukua hatua dhidi ya Burundi. Na Burundi sio kwamba kwa sababu ya vita, ni mgogoro huu ambao ulikuwa umeanzishwa na Nkurunziza na wenzie. Ni yeye mwenyewe alichukua hatua dhidi ya Georgia.
Kwa hiyo sio kwamba Tanzania itakuwa nchi ya kwanza. Kwa hiyo wengi sana wamechukua hatua. Na hizi hatua kama anavyosema kwamba na mimi naona sio kwamba tu kwenye persecution against identified group on political au racial au namna hiyo. Ni mambo mengi sana yanaonekana. Kwa mfano enforcement disappearance of persons. Watu wengi wamepotea, wakina Beni Sanane, wakina Zoli Gwanda, wakina nani, ni hizo. Na sio lazima watu wawe wengi, wawe 100 au 200. Hata kama ni wawili, watatu wanapotea tu kwenye mazingira ambayo hayaeleweki. Bado hatua zinaweza kuchukuliwa. Hata kama ni mauaji, kama kuna mauaji yanatokea. Lakini serikali haichukui hatua kwa sababu ICC inakuja ku compliment pale ambapo serikali haijachukua hatua. Either haijachukua hatua labda ni unable, haiwezi au unwilling, haitaki tu kuchukua hatua. Kwa hiyo kuna mauaji yanatokea lakini serikali haichukua hatua. Watu wanapotea, serikali inachukua hatua gani? Haichukui hatua. Kwa hiyo usipochukua hatua labda kwa sababu hauna uwezo au hauna uhiari huo, then ICC inakuja ku compliment pale ambapo serikali imeshindwa kuchukua hatua. Kwa hiyo niseme tu niongeze kwa kile ambacho amekisema Mheshimiwa Tundu Lissu. Sio kwamba persecution tu pekee dhidi ya identifiable group labda la opposition, tena inawezekana sio Chadema tu. Dhidi ya group la opposition kutokana na misimamo ya kisiasa, lakini bado kuna mengine ambayo yanatokea kwa mfano enforcement disappearance ya watu. Watu wanapotea kwenye mazingira ambayo hayaeleweki. Au kuteswa kwa watu, tumeona kina Mdudu anamfanyia watu, tumeona kina Roma yanayotokea, tumeona watu tu na miili ya watu inakutwa kwenye fuko hayaeleweki imetokea wapi. Kwa hiyo yote hayo kwa ujumla yake yakijumlishwa, mwisho wa siku mwendesha mashtaka mkuu wa ICC akiamua kuchukua hatua na kuanzisha upelelezi wake, itakuwa ni jambo ambalo kama ni watu wamepeleka, ni makundi ya watu aina mbalimbali ambao kuchukua hatua. Kwa bado kile ambacho kimefanya na Chadema au kimefanya na ACT, kimefanya na Maria Sarungi, lakini kimefanya na watu wengine ambao hawajulikani au ambao wameamua asijiweke wazi, bado mwendesha mashtaka mkuu wa ICC anaweza akachukua hatua kuhakikisha kwamba mambo haya yajitokeze kwa sababu serikali either it's unable or unwilling kuchukua hatua dhidi ya mambo ambayo yanatokea. Na ICC lengo lake la kuanzishwa ni kwamba ni kuja kuchukua hatua zile ambazo serikali, kwa sababu huwezi ukafanya matendo dhidi ya raia wako na dunia ikakaa kimya. Kwa ICC inaanzisha sio kwamba paka mama migogoro mzozo utokee kama vile mauaji ya kimbali ya Rwanda ndio uje uanzishe labda ile kama mahakama ya Arusha. Ndo maana hii mahakama tukasema sasa ianzishwe mahakama ya kudumu ya makosa ya jinai dhidi ya raia wa nchi mbalimbali au dhidi ya viongozi wa serikali mbalimbali ambao wakati wameshindwa kuchukua hatua dhidi ya mambo mbalimbali. Kwa hiyo kama alivyosema Mheshimiwa Tundu Lissu ni sahihi kabisa. Kwenye makosa mengine yote bado hayafiti. Lakini crime against humanity, makosa dhidi ya utu, either ni mada au ni imprisonment ya watu kufungwa. Kuna watu wengi sana wamefungwa. Je, wamefungwa kwa mujibu wa sheria za kimataifa zinavyotaka? Wangapi wako mahabusu saizi tu kwa sababu sheria zetu ni mbovu ambazo hazikidhi viwango vya kimataifa? Sheria ambazo zinaruhusu mtu anawekwa ndani bila upelelezi kukamilika wala kutofanya chochote, kila siku pelelezi hujakamilika, mtu amekaa ndani. Kwa hiyo unaweza kusema si sheria zetu ndo zinaruhusu? Je, sheria zetu ziko katika standards za kimataifa? Zinazingatia haki za binadamu hizo sheria zetu ambazo tunasema? Kwa hiyo bado tunaona kwamba kuna changamoto. Tunaweza kaa tunasema bana, sisi ni kwa mujibu wa sheria zetu mtu anaweza kaa hata miaka 4 5 wala upelelezi hujakamilika na hamna mnachofanya. Kwa hiyo bado tunaangalia, unaweza kuwa umemfunga mtu, unaweza kuwa umemweka mtu ndani, je, ni kwa mujibu wa sheria standards za kimataifa? Umweka mtu ndani, kwanza kumkamata wakati upelelezi hujakamilika, hujui kama ametenda au hajatenda, unaamua tu kumweka ndani kwa muda ambao unataka wewe, unampeleka mahakamani, unamsomea mashtaka, anaenda mahabusu, anakaa miaka miwili, miaka mitatu, upelelezi hujakamilika, unakaa tu unamwacha. Kwa bado hivyo vitu vyote vinaangaliwa. Tocha, watu wengi sana wanafanyiwa tocha. Sio kwamba tocha lazima mtu apigwe. Unamweka tu mtu mahabusu, upelelezi hujakamilika, unamwacha tu unamweka. Kwa vyote hivyo tunaona vinafanyika,
Dhao kwa mujibu wa sheria zetu sisi, lakini sio kwa mujibu wa sheria za kimataifa, sio kwa mujibu wa standards za kimataifa, sio kwa mujibu wa haki za binadamu. Kwa hayo yote yanatakiwa yafanyiwe kazi. Kwa hiyo tunasubiri tuone mwendesha mashtaka mkuu wa ICC atachukua hatua gani dhidi ya mambo yote ambayo yanaendelea. Either anayapata kupitia kwa watu ambao wamemwandikia, anayapata kupitia vyombo vya habari vya Tanzania na vya nchi ambavyo vinaripoti, anapata kupitia taarifa ambazo ziko kwenye website ya mashirika mbalimbali ya kimataifa. Yeah. Tumeona mashirika na international organization nyingi sana zikitoa taarifa dhidi ya serikali ya Tanzania. Kwa hayo yote wao wanaamua, watafanyia kazi, watachukulia hatua na kuhakikisha kwamba yanafanyiwa kazi na kuanzisha investigation. Kwa baada ya hatua ambayo itafuata baada ya kuona hayo yote, akiona anafaa, anaweza kuanza uchunguzi wake dhidi ya Tanzania. Mimi naomba niishie hapa labda kama kuna mtu mwingine akaongeza kwenye mada hii. Yeah, asante sana ndugu wakili Jebra Kambole. Nafahamu kwamba pia amejiunga mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe, kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo. Karibu sana. Tunasikitika tu bahati mbaya mwanasheria wa ACT Wazalendo hakuweza kushiriki nasi, lakini tunatambua uongozi wako kiongozi wa chama, na kama utaendelea kuwepo ningekuuliza swali baadaye kidogo. Lakini sasa ninapenda kumkaribisha tena mheshimiwa ndugu Tundu Lissu. Utuambie what it takes kwa chief prosecutor kufanyia kazi taarifa na hatimaye kuanza uchunguzi. Na kwa mtazamo wako, hii taarifa ambayo wewe na viongozi wengine umewasilisha kwa chief prosecutor ina uzito kiasi hicho cha yeye kuamua labda siku moja kufanyia uchunguzi taarifa yenu? Karibu. Asante sana. Kitu ambacho chief prosecutor wa ICC anatakiwa kujiridhisha nacho ni je, hizi taarifa kama ni za kweli zina constitute hayo makosa dhidi ya ubinadamu? Kama ni za kweli, je, zina constitute makosa ambayo yakipelekwa ICC itakuwa na mamlaka ya kuyasikiliza, ya kuyashughulikia. Kwa hiyo kitu cha kwanza anachofanya baada ya kupokea taarifa, anafanya uchunguzi wa awali, anafanya preliminary examination ya hizo taarifa. Halafu hatua ya pili, baada ya preliminary examination, kama akiridhika kwamba hizi taarifa ni matukio ambayo yana constitute crimes against humanity, makosa dhidi ya ubinadamu, hatua ya pili anayoifanya ni kufanya uchunguzi rasmi, kufanya investigation. Akishafanya uchunguzi rasmi, akaridhika kwamba kweli kuna makosa dhidi ya ubinadamu yamefanyika, hatua ya tatu ni kwenda kuomba ridhaa ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Mahakama ya Kimataifa ya Jinai ni mahakama ya jinai ya Umoja wa Mataifa kwa maneno mengine. Na ili kesi ifanyike, lazima United Nations Security Council itoe ridhaa yake. Sasa hicho ni kizingiti kirefu sana. Watu wanaweza wakaelewa, kama hawaleta watasema, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lina wajumbe 15 tu, na katika hao wajumbe 15
wajumbe watano, nchi wanachama watano zinaitwa ni wajumbe wa kudumu wa Baraza la Usalama. Mataifa makubwa ya dunia hii ni wajumbe wa kudumu wa Baraza la Usalama: Marekani, Uingereza, Ufaransa, Urusi, China. Kati ya hao wajumbe wa kudumu watano, mmoja akiweka kura ya hapana, kura ya turufu, veto, basi kesi haiendi mahakamani. Kwa lazima ili kesi iende mahakamani, isikilizwe na ICC, lazima kuwe na a unanimous decision au acquiescence au kuridhia kwa ukimya kwa hao wanachama watano wa Baraza la Kudumu la Usalama la Umoja wa Mataifa. Mmoja akiweka hapana tu, hakuna, kesi haiendelee. Kwa hiyo sio kitu rahisi sana, kwa maana kwamba mahakama hii ni mahakama ya dunia inayoshughulikia makosa makubwa ambayo yanatambulika na jumuiya ya kimataifa, yanatambulika na sheria za kimataifa. Sio kila kosa ni kosa dhidi ya ubinadamu. Sio kila mauaji yanayofanywa na serikali ni mauaji yanayo constitute crime against humanity. Ili ya constitute crime against humanity, kama nilivyosema awali, lazima yawe widespread, yawe ni mengi, yawe ya mara kwa mara, lazima yawe systematic, yaelekezwe kuwe na system. Ukiangalia tu hivi, nani anayeumizwa hapa? Mbona ni watu wa aina fulani tu? Na yawe yamelengwa kwa watu. Hiyo kitu tunayoita kikundi cha watu kinachotambulika, an identifiable group, ni muhimu sana, kwa sababu sio kila mauaji ni mauaji ya dhidi ya ubinadamu kwa mujibu wa sheria za kimataifa. Na vile vile sharti la nne, lazima makosa ya aina hiyo yafanyike kwa sababu zilizotajwa: za kisiasa, za kidini, za kiutamaduni, jinsia, vitu vya aina hiyo. Kwa sababu tukisema kila mauaji ambayo yanafanyika yapelekwe ICC, kutakuwa na makesi kwa mamilioni, haitaweza kufanya kazi. Kwa hiyo yale masharti ni muhimu sana. Unapopeleka malalamiko, lazima uangalie kwamba haya malalamiko yako katika hizo kuta nne za masharti yaliyowekwa na mkataba wa Roma. Na chief prosecutor anahitaji kujiridhisha, kufanya uchunguzi wa awali, kujiridhisha, je, hii ni kama ni ya kweli, haya yanaangukia katika ibara ya saba ya mkataba wa Roma. Kama ni ya kweli yanaangukia mkataba wa Roma, ibara ya saba, then anafanya nini? Anayafanyia uchunguzi rasmi. Lakini uchunguzi peke yake, hata kama ni wa kweli, hautoshi mpaka aende kwenye nini? Kwenye Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa apate ridhaa. Akishapata ridhaa, ndio anaweza akaenda sasa mahakamani akafungua kesi. Kesi zinafunguliwa na chief prosecutor na zinaendeshwa na chief prosecutor pamoja na member states, pamoja na nchi wanachama. Kwa hiyo hizi hatua ni muhimu, haya masharti ni muhimu. Kuna kingine ambacho nafikiri vile vile ni muhimu watu wakakielewa. Mkataba wa Rome kwenye ibara ya 17 nafikiri unazungumzia kwamba makosa ya aina hii yanatakiwa yawe na uzito wa kutosha, yawe na sufficient gravity. Sasa, what is sufficient gravity? Ni watu wangapi inabidi wauawe ndio useme kwamba mauaji haya yana constitute crimes against humanity kwa mujibu wa mkataba wa Roma?
inabidi watu wangapi wawekwe kizuizini au wateswe, wanawake wangapi, watu wangapi wabakwe, ndio useme kwamba haya makosa ni sufficient, ni sufficiently grave ili kuiwezesha ICC kuyashughulikia. Sasa kuna kesi nyingi sana zimesha kwenda katika ICC tangu imeanzishwa, na katika kesi hizi ICC imetoa tafsiri ya hilo neno sufficient gravity, uzito wa kutosha, na imesema hivi: ili utambue kwamba hili kosa lina uzito wa kutosha, kuna vitu vya kuangalia. Namba moja, angalia quantity, angalia idadi ya victims. Obviously, kama ameuawa mtu mmoja na serikali, ni tofauti na wakiuawa 1,000. Kwa criteria ya kwanza, unaangalia quantity ya hilo kosa. Criteria ya pili, unaangalia quality. Hili kosa limefanywaje? Kwa mfano, serikali inapopeleka wanajeshi kwenda kuua raia wasiokuwa na silaha kwa sababu tu ni wapinzani wake wa kisiasa, kwa sababu ni ya rangi yao au dini yao au jinsia yao, unapeleka watu waliofundishwa kupigana vita kwa kutumia silaha, unawapeleka kwenda kuua watu wasiokuwa na silaha. Quality ya lile kosa limefanyika katika mazingira gani? Ukatili, kwa mfano, unaangalia hizo aggravating factors, mambo yamefanywa bila kujali watoto, wanawake, bila kujali wazee, bila kujali hizo nini, unaangalia quality. Hiyo ni criteria ya pili. Ya tatu, mahakama imesema lazima uangalie vile vile huyo aliyeyatenda ni wa aina gani. Serikali inapotenda makosa ni tofauti. Mkuu wa kituo cha polisi Mwananyamala akitesa watu ni tofauti na IGP, mkuu wa jeshi la polisi, akiamuru watu tesa yule, kamata yule, ua yule. Rais akifanya kosa la aina hiyo ni tofauti na mtendaji wa kata au DC akifanya kosa la aina hiyo. Kwa unaangalia aina ya huyo mlalamikiwa, kwa maana kwamba aina ya mlalamikiwa inaongeza uzito au madhara ya kosa. Kwa hiyo kwa makosa ambayo tumeyapeleka, tunasema kwamba mahakama iangalie idadi ya watu walioumizwa, waliokufa, waliouawa, waliojeruhiwa, waliopotezwa, waliotekwa nyara na kupotezwa, waliowekwa vizuizini bila sababu, waliovurugiwa mali zao, waliokuwa persecuted kwa misingi hii ya kisiasa. Angalia hao kwa idadi. Pili, angalia matendo yenyewe. Watu wamepigwa risasi, watu wametekwa, wamepotezwa, watu wamekatwa mapanga kama Alphonse Mawazo na Godfrey Luena, yule diwani wetu wa Ifakara. Angalia hiyo aina ya makosa yaliyofanyika. Watu wameteswa kwenye vituo vya polisi, watu wamepigwa risasi barabarani, wengine wameuawa wakiwa kwenye sehemu za ibada. Angalia quality ya makosa, na vile vile tumeiambia ICC, angalia wahusika. Haya makosa yametendwa na wahusika wa aina gani? Tumeweka taarifa nyingi sana za matukio mbalimbali, za kauli mbalimbali za viongozi wa serikali akiwemo rais. Itakapofika mwaka 2020, tutakuwa tumemaliza upinzani. Kauli yake siku ya miaka 39 ya kuadhimisha kuzaliwa kwa sisi ya mwaka 2016 Singida, kwenye televisheni kabisa: by 2020 tutakuwa tumemaliza upinzani. Alafu haya mengine yote
yakaanzia hapo. Matukio ya wamezungumza mwana nani katibu wa umoja wa mwenyekiti wa UVCCM yule Kurwa James nafikiri mpwa wa rais kwamba wapinzani wauawe na akawataja kwa majina mkuu wa wilaya ya Arusha wa sasa Kihongosi anasema wauawe. Haya yote tunayambia ICC ichunguze yote haya, idadi ya victims, aina ya makosa yenyewe na aina ya walalamikaji walalamikiwa ambao tunawalalamikia, halafu ajiridhishe kwamba kwa kriteria hizi ambazo mahakama imezisema haya ni makosa dhidi ya ubinadamu, ayafanyie uchunguzi rasmi, halafu hatua zingine zifuate. Kwa hiyo hii ni hatua za awali kabisa. Kesi haitaanza kesho au kesho kutwa. Nafikiri ni muhimu watu waelewe hilo. Sawa. Na la dogo tu nimalizie kidogo tu. Manake kuna kelele sana ya siku hizi, mabeberu. Tanzania tumeridhia mkataba wa Roma tangu mwaka 2000. Tulisaini mkataba wa Roma tarehe 29 Desemba mwaka 2000. Na bunge letu likaridhia mkataba huo, na serikali ya Tanzania ikapeleka hati za ridhaa hiyo Umoja wa Mataifa tarehe 20 August mwaka 2002. Kwa hiyo sisi tumekubali kama nchi kuwa chini ya mamlaka ya ICC kwa makosa haya. Na vile vile tumeridhia mikataba mingi ya haki za binadamu za kimataifa. Kwa haya maneno ya kwamba sisi tutajali tusiingiliwe kwenye mambo yetu ya ndani, sisi ni sehemu ya jumuiya ya kimataifa kwa hiari yetu wenyewe. Na matendo haya yanakatazwa na mikataba ya kimataifa ambayo tumeikubali kwa hiari yetu wenyewe. Nilitaka niweke hilo wazi. Sawa. Asante sana Mheshimiwa Tundu Lissu, na bila shaka kwa hiki ulichokisema nitakuwa na swali baadaye. Lakini sasa ningependa kumrejea mwanasheria Jebra Kambole. Ulizungumza kwamba sheria zetu haziendani na hadhi ya kimataifa, kwa mfano watu wanafungwa bila uchunguzi ama upelelezi na wanaweza wakakaa muda mrefu sana. Tafadhali dadavua, ni kweli sheria za miongozo ya makosa ya jinai Tanzania zinaruhusu hilo ama ni utendaji tu tofauti? Kumbukumbu yangu ndogo nadhani kwamba sheria yetu imekaa vizuri sana kwamba uchunguzi ufanyike kabla ya kumkamata mtu kwa mfano. Lakini sasa polisi wanapotenda sijui, labda mimi sio mtaalamu sana, wewe ndio mtaalamu, kila siku na shida mahakamani. Tafadhali tufahamishe, ni kweli sheria zetu zinaruhusu haya ama ni sheria ni kitu kingine na utendaji ni kitu kingine? Karibu. Asante sana. Kwanza nashukuru kwa shule ambayo anatupa Mheshimiwa Tundu Lissu sana. Senior counsel. Niseme tu kwamba hatuwezi kuvunga ili jambo wala kulificha. Tuna sheria ambazo zinaruhusu haya mambo kufanyika. Japokuwa kuna utendaji ambao unafanya makusudi kwa namna ambavyo watu wanapelekewa kesi hizo wanashtakiwa mahakamani. Lakini bado kuna sheria mbovu. Kwa mfano ni namna ambavyo tunaweka sheria zetu. Kwa mfano ilikuwa tuna sheria ambayo inamzuia ilikuwa inamruhusu DPP kuweka vyeti, kuweka certificate au tuseme kukataza watu fulani wasipewe dhamana kwenye makosa ya namna fulani. Hilo katazo lilikuwa kwenye sheria mwenendo wa makosa ya jinai sura namba 20 ya sheria za Tanzania. Lakini baada ya kesi ya Jeremiah Mtobesi ya kufuta hicho cheti cha kuzuia dhamana kwa watu fulani chini ya makosa ya jinai ya kawaida,
cheti hicho kikaacha kutumika kwenye makosa ya jinai ya kawaida hayo, japokuwa kipo kwenye sheria nyingine, basi wakaanza kutumia hiyo sheria ya hujumu uchumi. Na ndio maana unaona sasa kila mtu akikamatwa anapewa makosa namna hiyo ya hujumu uchumi ili aweze kukosa dhamana, kwa sababu bado sheria inaruhusu hivyo. Kwa hiyo namna gani tunatafsiri sheria au namna gani tunashtaki watu, tumekuwa tunatumia sheria hiyo vibaya. Na sheria ya makosa ya hujumu uchumi haijaweka ukomo wa lini upelelezi ukamilike. Kwa hiyo nakuta jaji mkuu anatamka kwamba watu wakamilishe upelelezi ndio shauri liende mahakamani, lakini sheria haijasema hivyo. Na ndio maana nakuta watu wanakaa muda mrefu, sio wanakaa kwa bahati mbaya. Sheria inasema hivyo, na ni sheria hiyo hiyo inampa mamlaka DPP kuruhusu kwamba kesi hii sikilizwe kwenye mahakama gani na ianze kusikilizwa lini baada ya upelelezi kukamilika. Kwa hiyo bado imekuwa tuna sheria ambazo ni mbovu, lakini inaongeza pia na utendaji ambao ni mbovu zaidi. Okay. Kwa hayo yote bado yapo kwenye sheria zetu. Kwa hiyo niseme tu kwamba lakini naungana Mheshimiwa Tundu Lissu kwamba ni watu wa aina gani wanashtakiwa Tanzania? Ni watu wa aina gani? Je, baada ya uchaguzi huu ni watu wa aina gani ambao wamepelekwa mahakamani, wakanyimwa dhamana, wakashtakiwa kwa hujumu uchumi, na watu wangapi wamekaa ndani kwa muda gani? Ni makundi ya watu baada ya uchaguzi. Ukiangalia kwa mfano Singida, uongozi wote wa Chadema Singida ulikuwa ndani kwa muda wa zaidi ya mwezi mmoja, kuanzia mwenyekiti, sijui mwenyekiti wa nini, viongozi wote walikuwa ndani. Arusha, watu zaidi ya 20 walikuwa ndani. Karatu, watu walikuwa ndani. Tunduma, mpaka leo watu wako ndani. Mbarali, watu walikuwa ndani. Na ni watu wa aina fulani ambao unagundua kwamba ni watu wa upinzani ndio wanakuwa ndani. Dodoma, Mpwapwa kule, watu walikuwa ndani. Zaidi ya 19 walikuwa ndani. Kwa hiyo sio kusema tu kwamba ni wanaoshtakiwa ni watu fulani. Jiulize, kwa nini watu wa CCM hawashtakiwi? Ndio. Kwa nini hawa wapeleke mahakamani washtakiwa? Wao watendi makosa? Ndio. Kwa hiyo unakuta mwisho wa siku kumekuwa kuna namna fulani ya persecution ya watu wenye misimamo ya aina fulani. Ndio hilo ambalo tunaona ni changamoto. Kwa hiyo lakini kuwa na usimamizi wa sheria ambao hata kama mtu utamweka ndani, hata kama sheria ambayo umesema wewe unaitumia sheria, lakini sheria hiyo ina standards za kimataifa, una tafsiri hiyo. Kwa sababu tumekuwa na sheria ambazo zinatoa mamlaka kwa watu wengi. Kwa mfano mwendesha mashtaka mkuu wa serikali ana mamlaka makubwa sana kwenye sheria zetu. Anaamua nani amkamate, amkamate lini, amweke ndani, amweke mahabusu, mpaka lini, yeye ndo anaamua. Apewe dhamana au asipewe, yeye ndo anaamua. Amshtaki kwa kosa gani, yeye ndo anaamua. Na hamna mtu ambaye anapinga, lakini kibaya zaidi hata mashauri yanayofika, kwa mfano mashauri ambayo yamefika mpaka mahakama ya rufaa. Mahakama ya rufaa ile kesi ya mashehe ile. Mahakama ya rufaa imefika hapo inasema kwamba haiwezi mtu akishtakiwa akapelekwa labda tuseme mahakama ya Kisutu kwa kosa ambalo linatakiwa lisikilizwe na mahakama kuu, anatakiwa akae hivyo hivyo mashtaka lake mpaka kesi ifike mahakama kuu. Kesi itafika mahakama kuu lini? DPP akiamua. Kwa hiyo tumekuwa na sheria ambazo ni mbovu. Kwa mfano leo mtu labda Mheshimiwa Tundu Lissu akashtakiwa kwa kosa la mauaji, na hiyo kosa la mauaji hiyo hata mashtaka ikasema Tundu Lissu ameua ng'ombe, Tundu Lissu atakaa mahakamani hivyo hivyo kwa kushtakiwa kuua ng'ombe mpaka pale kesi itakapofikisha mahakama kuu, ndio ataanza kujitetea sasa. Kwa hiyo utakuta mwisho wa siku tumekuwa na sheria ambazo ni mbovu na zinatumika vibaya. Kwa hiyo bado kuna changamoto kubwa sana. Ndio maana nasema hivi, kwa mfumo wetu sisi, either serikali haichukui hatua, na kama inachukua, je, inachukua hatua serious dhidi ya hayo mambo? Nilisema nasema amepigwa risasi Dodoma, hatua gani zimechukuliwa kwamba okay, serikali iko serious inataka kuchukua hatua? Azoli Gwanda amepotea, kina Beni Sanane amepotea. Serikali ina masozi, ina nguvu ya kuchukua hatua dhidi ya hao watu waliofanya mambo. Kwa hiyo inapokuwa unable au inakuwa ni willing na legalega,
ndo hapo mahakama ya kimataifa inakuja kucompliment na kuchukua hatua. Na ndo maana nakubaliana na Mheshimiwa Tundu Lissu kwamba sio kila mauaji ni yako kwenye mamlaka ya ICC. Yeah. Hizo element hizo zitaja uzito wakina nani wamehusika, kwa watu gani zimechukuliwa, ndo hizo hizo ambazo zinakuwa criteria katika kuamua kuchukua hatua dhidi ya mambo fulani fulani ambayo yanafanyika nchini. Kwa hiyo niseme tu kwamba tuna sheria ambazo ni mbovu, lakini hizo hizo ambazo labda kuna maeneo fulani fulani bado zinatumika vibaya kwa sababu kuna selective enforcement ya hizo sheria. Hakuna equality kwenye kuenforce hizo sheria. Na ndio maana nakuta kwa mfano, mimi natoa mfano labda tuseme mambo ambayo yani fact ambazo ni undisputed. Kwa mfano kwenye uchaguzi wa Kinondoni, Akwilina alipigwa risasi. Walichukuliwa hatua gani watu ambao walipiga walirusha hiyo risasi? Mimi na wewe tunajua hamna fact ambayo haijulikani. Baada ya kukamata watu ambao walirusha risasi, wakakamata watu ambao walikuwa kwenye maandamano. Lakini sio wale ambao walipiga risasi. Kwa hiyo bado kuna mambo fulani yanafanyika na ICC inapochukua hatua, haichukua hatua tendo moja. Yanachukua mambo kwa ujumla wake. Inawezekana mambo yametokea katika kipindi fulani cha miaka mitano, miaka sita, miaka mingapi. Kwa hiyo yote haya yanajumlishwa kwa pamoja na je, kulikuwa kuna systematic attack na dhidi ya kundi la watu aina fulani fulani? Kwa hiyo mimi nasema tu kwamba tuna sheria ambazo ni mbovu, lakini hizo hizo mbovu tunazitumia vibaya. Ila kusema kwamba upelelezi ukamilike ndio mtu apelekwe mahakamani, ni miongozo tu ambayo unakuta jaji kiongozi anatoa anasema hivyo, lakini sio sheria ambayo imetungwa na bunge ikielekeza hivyo tofauti na wengine. Okay. Je, kwa nchi zingine kabla mtu hajapelekwa mahakamani upelelezi unakamilika, kuna confirmation of the charges. Naamua kumchaji Mheshimiwa Tundu Lissu. Je, kuna kupima hii hati ya mashtaka kabla Tundu Lissu hajakamatwa? Sisi hamna. Yeah. Wakikushtaki kwa mada utakamatwa, utawekwa ndani, utakuja kujitetea baada ya upelelezi kukamilika. Kwa hiyo bado tuna changamoto hiyo ambayo tunafikiri ambayo pia inatumika vibaya, ndio maana tumefikia hatua hii hapa. Sawa. Jebra, umezungumza kwa kirefu na imenifikirisha kwamba swali lingine la ziada kidogo tu. Kwa mfano hivi karibuni kuna vijana ambao ni wanaharakati na inaonyesha tayari katika maelezo yako unakubaliana kabisa na kwenye ile taarifa ya Mheshimiwa Tundu Lissu kwamba inaonekana kuna systematic persecution ya watu ambao wanafikiri tofauti ama ni upinzani, kwamba wanaandamwa. Na pia nimeelewa kwamba inaonekana hii sheria ya uhujumu uchumi inatumika kama silaha, ni moja ya sheria mbovu na inatumika kwa ajili ya kumweka mtu ndani bila kujua lini atatoka, bila kujua lini upelelezi utakamilika. Kitu ambacho kinanitatiza, mtu ameshakaa ndani kwa muda mrefu, kwa mfano vijana waliotoka juzi, Tito Magoti na mwenzie, baada ya mwaka mmoja prosecution wameshindwa kutoa ushahidi au kukamilisha upelelezi, lakini huyu mtuhumiwa anatakiwa kukiri makosa. Hii nayo imekaa kisheria ama ni kitu gani hapa kinakuwa kinaendelea? Kwa sababu inaonekana ni ugandamizaji mkubwa, sio tu wa sheria lakini pia haki za binadamu. Umemtuhumu mtu kafanya kosa, umeshindwa kukamilisha uchunguzi ama kuthibitisha hayo makosa, alafu unamlazimisha kukubali. Hapo kuna sheria inaruhusu utaratibu? Labda niseme tu kwamba mwanzoni tulikuwa tuna sheria ya plea bargain. Ya kuamua kukubali au kukiri makosa. Sasa tumetunga sheria hii mwaka jana. Okay. Na ndo ambayo imeanza kutumika kujua namna gani watu wanaweza ku negotiate na BBP. Okay. Lakini sheria hiyo ambayo inatumika bado ina changamoto. Jiulize, kwa nini watu ambao wana dhamana, wamepewa dhamana, wako uraiani, hawaingii kwenye plea bargain? Okay. Kwa nini hawakubali makosa watu ambao wana dhamana? Wanakubali watu ambao wako mahabusu, wako gerezani, ambao wamekaa mwaka, miaka miwili, miaka mitatu, ndio ambao wanaingia kwenye hiyo, kwa hiyo mazungumzo. Okay. Unazungumzaje na mtu ambaye yuko mahabusu, yuko gerezani, amesha na ajui hatatoka lini? Unazungumzaje? Yeah. Unazungumzaje na mtu, unafanya mazungumzo na mtu ambaye wewe upelelezi wenyewe hujakamilisha wala haushei na yeye evidence? Yeah. Standard plea bargaining ni kwamba lazima kuwa kuna exchange ya information. Wow. Mimi niseme hivi,
Ashura umeshtakiwa kwa hujumu uchumi. Nina ushahidi huu na CCTV kamera hii hapa unaangalia. Unaona hapa unaingia kwenye ATM unachukua hizi hela. Unaona una sign hizi cheki ni hizi na hizi. Kwa hiyo wewe mwenyewe Ashura unaona ah kwa ushahidi huu bora nisipoteze muda bora nikubaliane. Lakini hamna exchange information. Upewe evidence, unawekwa ndani, unakaa tu. Hujui upelelezi utakamilika lini na sheria haijatoa ukomo. Okay. Kwamba upelelezi kwa muda gani ukamilike. Na bado DPP anaweza akakaa na wewe miaka mitano akasema sina nia ya kukushtaki akakuachia unataka kutoka mahakamani hapo kwa getini akakukamata akakuingiza ukaanza na moja. Okay. Alafu unakuwa una sheria ya plea bargain unafanyaje? Kwa hiyo utakuta mwisho wa siku plea bargain nyingi ambazo zinafanyika kwa sheria zetu sisi namna ambavyo imeweka ni plea bargain ambazo ni za kulazimisha ambazo ukiangalia unaweza kusema ah wamekubali wenyewe wameamua kulipa wenyewe lakini kwa sheria gani ambazo tuko nazo bado ni sheria ambazo ni kandamizi na haziweki ule uzani sawa kwa hiyo unaweza kusema ah tumemweka huyu mtu ndani lakini ndio maana tukasema ukisoma convention against torture inakataza mtu kuwekwa ndani hata kama mtu ataingia kwenye plea bargain mtu kumweka ndani without trial kwa muda ambao ni bila kumpa dhamana bado hii tocha sio lazima nirudie tena. Tocha sio lazima mtu apigwe vibao au atoke damu apigwe. Mateso ni mateso tu. Adhabu za kutesa hizo, mtu kuteswa ni kuteswa tu. Hata kama atakaa wiki moja, siku mbili, tatu. Ndio maana sheria zetu sisi kwa mfano. Kwa mfano, mtu ambaye yuko mahabusu akaandika maelezo ya kukiri kosa. Lazima maelezo ya kukiri uyaandike ndani ya masaa 4 tangu mmemkamata. Kwa nini? Ni kwa sababu zaidi ya masaa 4 ni tocha. Kwa hiyo bado kuna changamoto hiyo. Kwa hiyo bado kuna changamoto hiyo. Tumekuwa na sheria hizo za plea bargain lakini bado sheria hizo zina changamoto hizo ambazo nilizieleza hapo awali. Sawa ndugu Jebra Kambole, asante sana kwa mchango wako. Na sasa ninataka kurudi kwa Mheshimiwa Tundu Lissu. Hasa hiki kipengele cha mwisho wakati tunamalizia ulisema kwamba Tanzania imeridhia mkataba wa Rome Statute ambao unaanzisha mahakama ya kimataifa ya makosa ya jinai. Sasa swali langu ni kwamba itakuwaje kama Tanzania ikijitoa kabla mwendesha mashtaka mkuu wa mahakama hii hajafanyia kazi taarifa yenu? Kuna uwezekano kwamba akaendelea hata kama Tanzania ikijitoa kwa mfano kwa kuhofia kwamba sasa siku moja anaweza kushtakiwa? Karibu. Hello? Mheshimiwa Tundu Lissu uko? Samahani nilikuwa nimejia mute. Swali lako zuri sana. Mwaka jana Tanzania imejitoa kwenye mamlaka ya mahakama ya haki za binadamu ya Afrika kwa sababu serikali yetu inataka ikifanya makosa ikakiuka haki za binadamu isipelekwe kwenye vyombo vya sheria kwa mujibu wa mikataba ambayo imeiridhia. Kwa hiyo swali lako hili ni zuri sana. Je, itakuwaje Tanzania ikijitoa katika mkataba wa Rome? Jibu lake ni kwamba itashughulikiwa tu hata ikijitoa. Sio kila nchi ya dunia hii ni mwanachama wa mkataba wa Rome ulioanzisha mahakama ya ICC. Marekani ambayo inakaa kwenye baraza la usalama la Umoja wa Mataifa kama permanent member, kama mjumbe wa kudumu, na inaweza ikaamua kesi isifanyike kwa kupiga kura ya turufu, sio mwanachama wa ICC. Marekani walikataa kabisa kwa sababu
hawakutaka matendo yao wanayoyafanya sehemu mbalimbali duniani yao yanashughulikiwa na mahakama ya ICC. Lakini mahakama ya ICC imesema kuhusiana na Marekani ambayo sio mjumbe sio mwanachama wa mkataba wa ICC. Kesi ile ilitokea Afghanistan ambayo mnafahamu Marekani imekuwa inaendesha vita kwa karibu miaka kwa miaka mingi sasa. Mwaka huu utakuwa mwaka wa 20. Mahakama ya ICC imesema kwamba inaweza ikashughulikia makosa ya kivita au makosa dhidi ya ubinadamu hata kama mlalamikiwa ni nchi ambayo haijasaini mkataba wa Rome. Kwa pamoja na kwamba mahakama ya Marekani sio mwanachama wa ICC, lakini mahakama yenyewe ya ICC imesema kwa makosa haya ina mamlaka ya kuyasikiliza dhidi ya nchi ambayo sio mwanachama. Sasa sisi ni mwanachama. Makosa ambayo yamefanyika mwanachama itoa kesho yatashughulikiwa kwa sababu yalifanyika tukiwa mwanachama, na hata ikifanya kesho kutwa baada ya kujitoa bado yatashughulikiwa na ICC kwa sababu ICC katika maamuzi yake imesema kwamba makosa ya aina hii ni makosa ambayo inaweza ikayashughulikia regardless of whether mtendaji ni member state wa the Rome Statute or not. Kwa sababu gani? Nafikiri ni vizuri watu wakafahamu. Kwenye sheria za kimataifa kuna kitu kinaitwa jus cogens. Jus cogens au watasema vizuri zaidi wanaojua zaidi. Jus cogens ni misingi ya sheria za kimataifa ambayo dunia nzima imeikubali, whether kwa kusaini au through international practice au through international customs, kwa mila na desturi za kimataifa, misingi ambayo dunia imeikubali kwamba misingi hii ni sehemu ya sheria za kimataifa hata kama nchi haijaweka saini kwenye mkataba wa nini, mkataba wa wote. Kwa mfano makosa dhidi ya war crimes, ukitumia umeshambulia nchi nyingine bila sababu, hata kama wewe sio mwanachama wa mkataba wa Umoja wa Mataifa wa ICC, lakini kosa la aggression ni kosa ambalo linajulikana under international law, ni kosa ambalo linajulikana under international customary law, na linajulikana katika matamko mbalimbali ya kidunia, linajulikana, linakubalika, linakatazwa kwa whether wewe ni mwanachama wa mkataba fulani au la. Ukilifanya kosa hilo utashughulikiwa kwa mujibu wa hii sheria ya Rome. Sasa sisi nimesema sisi Tanzania ni wanachama wa mkataba wa Rome namba moja. Ni wanachama wa mikataba yote ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa na ya Afrika. Tumesaini tamko la haki za binadamu la Umoja wa Mataifa tangu tulipopata uhuru. Tumesaini na kuridhia ile mikataba ya Umoja wa Mataifa ya haki za binadamu ya mwaka 66. Tumesaini mikataba dhidi ya nini? Ubaguzi wa kijinsia. Tumesaini mkataba wa Afrika juu ya haki za binadamu. Tumesaini mkataba wa SADC, mkataba wa Afrika Mashariki. Sisi tumekubali kwa kuwa sehemu ya jumuiya ya kimataifa na kusaini mikataba yote hii, tumekubali kwamba tunafungwa na sheria za kimataifa, na kwa hiyo hata
wakijitoa leo kwenye mkataba wa Roma, bado kwa matendo yao watashughulikiwa na ICC. Sawa, asante sana mheshimiwa kiongozi, mwalimu. Una vipaji vyote mheshimiwa Tundu Lissu kwa maelezo yako mazuri. Ninafahamishwa kwamba kuna washiriki kadhaa na tungependa kufungua pazia wakati huu. Kama kuna mtu ana swali, basi sasa ni wakati wako. Karibuni. Nani ambaye yoyote ambaye yuko tayari kuanza? Maana naongea kupitia simu na kwa hivyo sioni vizuri. Mimi ndo. Ya, karibu. Asante. Kwamba ukitazama muda Chambi, samahani, unakatika. Hatukusikii vizuri. Nitarudi baadaye. Ngoja nipishe. Nadhani amenyosha mkono. Sawa. Kama kuna mfuatiliaji mwingine angependa kuuliza swali, sasa ni wakati wako. Karibu. Tumkaribishe ndugu Haidari Ben. Karibu. Naam. Asante mwenyekiti. Ilivyokuwa mimi ni Mzanzibari, kwa hivyo nitashughulikia mambo ya Zanzibar. Mheshimiwa Tundu Lissu. I'm too patriotic. Ulizungumza habari ya mahakama ya Afrika Mashariki ambao wao wamejitoa Tanzania, na unajua uzuri kwa ilikuwa na kesi pale kuhusu muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Kesi hiyo ikafutwa kwa ajili ya kuwa Tanzania si mwanachama tena wa mahakama ya Afrika Mashariki. Na mapinduzi ya Zanzibar na muungano wa Zanzibar na Tanganyika imefanya kuwa toka 1964 mpaka hivi sasa hivi extermination ya Wazanzibari imekithiri, imepita mpaka, na kila mapinduzi na kila uchaguzi tunaona watu wanauliwa, na wanauliwa sana ni Waislamu. Sorry, I'm coming to this thing of religion. I'm sorry Tundu, ni Wazanzibari ambao wanauliwa bila sababu yoyote. Kama juzi tume katika uchaguzi huu, baada ya uchaguzi, kuna mzee Ameri ambao historian, Zanzibar historian, aliuliwa, alitoa jela mpaka akateswa mpaka akafa, na hapana mtu yoyote aliosema lolote. ACT wamepeleka malalamiko nafikiri kwenye ICC. Hii ni extermination ya Wazanzibari na kuleta wabara pale Zanzibar. Je, kesi hii inaweza kwenda ICC? Mbona naona kimya na ICT wamepeleka? Bwana Tundu Lissu. Labda tunge, kama kuna wengine wana maswali kwa ajili ya kwa muda, nashauri kwamba tungeuliza maswali mawili matatu, alafu mtoa mada anajibu kwa pamoja kuliko swali moja baada ya lingine. Labda kama hakuna mtu mwingine wa kuuliza, wasikilizaji na wafuatiliaji, kuna mtu mwingine angependa kuuliza swali sasa ili tuweze kuunganisha? Lakini asante sana kwa Haidari kwa swali lako. Ngoja nijaribu basi kuuliza swali langu. Mnanisikia? Ndio, tunakusikia Chambi, karibu. Kwa swali langu lilikuwa lina pengine viwili. Cha kwanza ni malalamiko ambayo yamekuwepo muda mrefu kwamba hii mahakama ya kimataifa imekuwa kama inatumika kibaguzi, yani inakuwa inashughulika tu na watu viongozi wa Kiafrika Afrika, watu wa Afrika Afrika, na sio sehemu nyingine, na kwa kiasi fulani hiyo imesababisha isiwe
yani isiwe popular, isiwe naita hamasa kwa jamii za Kiafrika. Hiyo sehemu ya kwanza ya swali. Sehemu ya pili vile vile tumeona kumekuwa na kulindana miongoni mwa viongozi wa Afrika ambao kesi zao zimefika huko. Tumeona yule aliyekuwa kiongozi wa Sudani, tumeona Kenya, wale viongozi wa Kenya walivyopiga chenga pale. Sasa ndugu Lissu, kwa nini una matumaini kwamba itakuwa tofauti kwa Tanzania? Asante. Sawa. Asante sana bwana Chambi kwa swali lako, na kama kuna mtu mwingine angalau tungepata swali la tatu kabla wajumbe hawajaweza kujibu, na kama hakuna basi nitamkaribisha mheshimiwa Tundu Lissu. Nadhani haya maswali yote yamwelekea yeye. Kama kuna mwingine ana swali. Mimi nilikuwa na swali, na swali langu linamwelekea ndugu Tundu Lissu. Tunatambua kwamba ulishambuliwa kwa risasi na serikali ya Tanzania bado haikuchukua hatua yoyote kushughulikia kesi yako. Je, katika kuwakilisha kesi yako au ya chama ICC, je, sehemu ya wewe kupigwa risasi ni sehemu ya kesi hiyo, au una mpango wa kuwakilisha kesi yako pia ICC, kwa sababu ni katika maelezo ulioelezea hapo awali nafikiri inaweza kuingia katika kategori ya sehemu ya uliyozungumzia kushambuliwa kwa risasi 16 wakati ukipigania haki na mwelekeo wa nchi. Asante. Sawa. Asanteni sana kwa maswali yenu, na karibu sana mheshimiwa Tundu Lissu kwa ajili ya kuyafafanua. Kanatosha. Kwa sasa ya, kama muda utakuwepo tutaendelea tena ama. Karibu mheshimiwa Tundu Lissu. Asante, nimesema asante kwa sababu ni maswali mazuri sana ya msingi. Okay. Nianze na la mzee Haidari Ben kuhusu masuala ya muungano na Zanzibar. Kwanza ni rekebishe tu, Tanzania imejitoa katika mkataba wa katika mahakama ya Afrika ya haki za binadamu, sio mahakama ya Afrika Mashariki. Tumejitoa katika African Court on Human and People's Rights, ambayo ilianzishwa kwa ule mkataba wa haki za binadamu na haki za wananchi wa mwaka 81, mkataba wa Banjul. Kwa hiyo kuna hiyo nani, kuna hiyo tofauti hiyo. Kuna mahakama ya Afrika Mashariki ambayo inashughulikia kesi zote zinazohusiana na mkataba ulioanzisha jumuiya ya Afrika Mashariki. Na nafikiri siku mbili zilizopita kuna vyama mashirika ya kijamii ya Kenya na Uganda yamefungua kesi katika mahakama ya Afrika Mashariki yakilalamika kwamba serikali ya Tanzania imekuwa inafanya ukiukaji mkubwa wa haki za binadamu wa wananchi wake kinyume na matakwa ya mkataba wa Afrika Mashariki, mkataba ulioanzisha jumuiya ya Afrika Mashariki. Ndiyo kusema kwamba kama makosa yanafanyika na mkataba wa Afrika Mashariki una vifungu ambavyo vinasema jumuiya ya Afrika Mashariki itatambua na kuheshimu haki za binadamu, demokrasia, utawala bora na kadhalika. Kwa hiyo kama kuna malalamiko ya kukiukwa kwa masharti hayo ya mkataba wa jumuiya ya Afrika Mashariki, mahakama ya Afrika Mashariki ina mamlaka nayo, na tayari kama nilivyosema kesi imeshafunguliwa juzi juzi hapa. Sasa kesi ya Zanzibar, kesi ya Zanzibar hii ya kuhusu muungano, niseme kwamba sina taarifa kamili
za uamuzi wa mahakama ya Afrika Mashariki. Isipokuwa nimeona katika taarifa, nimeona kwenye taarifa za vyombo vya habari kwamba mahakama ilisikiliza hiyo kesi na katika uamuzi wake ikasema kwamba muungano kati ya Tanganyika na Zanzibar ni muungano halali kwa sababu umekuwepo kwa muda mrefu sana, kwa karibu miaka, kwa zaidi ya miaka 50 na 56 sasa. Kwa mahakama inasema kwamba pamoja na kwamba huo mkataba wa muungano haukuridhiwa na vyombo vya utungaji sheria vya Zanzibar mwaka 64 kama ilivyokuwa inatakiwa na mkataba wenyewe, ukweli kwamba Wazanzibari na serikali yao na vyombo vyao vimenyamaza miaka yote hii inaufanya mkataba kuwa halali, ndicho ilichoamua mahakama ya Afrika Mashariki. Haikusema kwamba haiwezi kushughulikia tatizo hilo, imelikataa on merit kwa kusema kwamba ili jambo mmelikubali miaka yote hii hamwezi mkalileta mahakamani baada ya miaka 56 halafu mkasema kwamba hii kitu haikuwa halali, mlitakiwa mfungue mashtaka mapema. Kwa kadri nilivyoona katika taarifa za mbalimbali juu ya huo uamuzi, ndivyo ilivyoamuliwa. Haya ambayo yamekuwa yanatokea kwenye uchaguzi, haya ya mauaji ya wananchi Zanzibar, ni makosa ambayo kwa mujibu wa mkataba wa Roma yanaweza yakashughulikiwa na mahakama ya kimataifa ya jinai. Na ndio maana nafahamu kwamba kuna kesi katika mojawapo ya malalamiko, taarifa ambazo zimepelekwa kwa mwendesha mashtaka mkuu wa ICC ni pamoja na haya matukio ya kila mara, ya mara kwa mara, ya mauaji ya Wazanzibari kwa misingi ya kisiasa. Sijaona malalamiko yenye, na ingekuwa vizuri waliopeleka hayo mashauri wangetueleza grounds za lalamiko lenyewe, lakini naweza nikaona kwamba kwa vile matukio ya mauaji Zanzibar yamekuwa na sura ya kisiasa, yanafit kwenye hiyo definition ya persecution on political grounds. Vile vile yamekuwa yanafanywa dhidi ya Wazanzibari, an identifiable national group dhidi ya Wazanzibari wanaotoka Pemba kwa mfano, ni kitu ambacho vile vile kina fit under hilo sharti la kwamba wanaoumizwa ni an identifiable group, identifiable kwa misingi ya kisiasa, identifiable kwa misingi ya kitaifa. Hata ukiachia mbali mauaji haya, kwa mfano nitoe mfano mwingine wa hawa mashehe wa Uamsho ambao wamekamatwa, wanadaiwa wamefanya makosa Zanzibar. Zanzibar ina mahakama zake, badala ya kushtakiwa Zanzibar penye mahakama zake wamekimbizwa kwenda kufungwa Dar es Salaam, kwa sababu sheria za bara zinasema ukiwashtaki hawatapata dhamana. Wamekaa magereza miaka 6 sasa, unaelekea wa 7. Haya ni mambo ambayo yanaweza yakashughulikiwa na nini, na mahakama ya kimataifa ya jinai, kwamba hawa wanakuwa targeted kwa misingi ya kidini na sio mashehe wa Uamsho tu. Nimezungumza sana wakati wa kampeni na juzi wakati wa salamu zangu za mwaka mpya, nilisema kuna mashehe zaidi ya 200 wako kwenye magereza mbalimbali ya Tanzania wakishtakiwa kwa ugaidi kwa misingi tu ya kidini, ni kwa sababu ni Waislamu. Sasa yote haya ni makosa ambayo yanaweza yakashughulikiwa na mahakama ya ICC. Na kwa hiyo
wale wote wanaoamini kwamba mambo yao yana ya, haki zao zinakiukwa kinyume na mkataba wa Roma wanaweza wakafungua wakapeleka taarifa zao malalamiko yao kwenye kwa mwendesha mashtaka mkuu. Ingependeza of course kwamba kama aliyepeleka kesi ya Zanzibar angekuja kwenye mjadala hili alijibu kwa ufasaha zaidi kuliko mimi. Niende kwenye kesi kwenye swali la pili la Chambi. Hii mahakama haipendwi sana na viongozi wa Kiafrika. Ni kweli. Hawaipendi kabisa. Sasa naomba ni sema hiki. Kuna wakati baba wa taifa Mwalimu Nyerere wakati anatoa taarifa ya ile tume ya nchi za kusini ile South Commission alizungumza sana juu ya masuala ya demokrasia na haki za binadamu, na hiyo klipu imekuwa inarushwa sana mtandaoni, mkiifuatilia mtaipata. Na baba wa taifa alisema katika uchunguzi wa tume aliyoiongoza, hiyo tume ya kusini, waligundua kwamba swala la demokrasia na haki za binadamu ni swala gumu sana, na hasa hasa kwa Afrika. Na baba wa taifa alisema nchi nyingi zimeondokana na madikteta, wamebaki Afrika. Wamebaki Afrika. Sasa kwa hiyo kama baba wa taifa alisema kwamba watenda dhambi wakubwa wa masuala haya ni wa Afrika, ni wazi hawatapenda sana kufanya nini? Kupelekwa kwenye mahakama ya kimataifa ya jinai. Hilo la kwanza. La pili, nani aliyewalazimisha kusaini mkataba wa Roma wa kukubali kuwa chini ya mamlaka ya mahakama ya kimataifa? Kama walikuwa hawataki kuwa chini ya jurisdiction ya ICC, wasingekubali kujiunga na mkataba wa Roma. Lakini wamesaini wenyewe, mabunge yao yameridhia, wanafanya makosa wenyewe, halafu wakishtakiwa wanasema kwamba tunakuwa targeted kwa sababu sisi ni wa Afrika. Ni yale yale argument za ubeberu ambazo kwa kweli ni namna tu ya kuficha matendo yetu mabaya. Kama hutaki ushtakiwe, usifanye makosa ambayo umekubali mwenyewe kwamba ukiyafanya makosa haya utashtakiwa. Usiyafanye. In fact, hata usipoisaini mkataba wa Roma, hata wasinge usaini, kama nilivyosema, bado wanaweza wakashtakiwa hata kama wakijitoa, kwa sababu makosa ya aina hii ni makosa ambayo jumuiya ya kimataifa imesema haya makosa hayakubaliki duniani. Kwa hiyo hizi kelele za madikteta wetu tuzielewe, lakini tuzielewe for what they are. Wanataka waendelee kukiuka haki za watu wao with impunity, na hakuna impunity katika kwa mujibu wa mkataba wa Roma. Viongozi wetu wanalindana vile vile, ni kweli kabisa. Chini ya mkataba wa Umoja wa Afrika kwa mfano, kuna ile kitu inaitwa African Peer Review Mechanism, APRM. Wanasema kwamba kama kuna makosa tunafanya, tutakutana sisi wenyewe. Ukianza kufuatilia nani kiongozi gani wa Kiafrika ambaye amechukuliwa hatua na viongozi wenzake kwa mujibu wa kanuni za APRM, hakuna. Mimi sijaona. Viongozi wanafanya makosa makubwa, wanaua watu, wanatesa watu, wanafanya kila aina ya uharamia, halafu wanalindana. Sasa
ili kukomesha hiyo impunity, ili kukomesha hiyo tabia ya kulindana, twende ICC. Kwa sababu ICC ina uwezo huo, lakini twende tukiwa na sababu ambazo zinakubalika kwa mujibu wa matakwa ya mkataba wa Roma. Swali la tatu la Naj kuhusiana na yaliyo nikuta mie. Kama ningekuwa mie peke yangu, lile sharti la sufficient gravity lingekuwa ni mlima Kilimanjaro na mimi siwezi kupanda mlima. Kama ingekuwa ni kesi moja tu, ingekuwa vigumu kuprove kwamba mtu moja tu ameshambuliwa, inakuwaje sufficiently grave ili kuimove mahakama, kumove mheshimiwa nani huyu mwendesha mashtaka wa kimataifa kufanya uchunguzi. Lakini kwenye taarifa tuliyopeleka tumetoa na kesi yangu kama mojawapo ya mifano mingi ya haya matukio ya crimes against humanity. Tumeangalia makosa ya tangu mwaka 2015 ya kina Alphonse Mawazo, ya wote ambao wameuawa kwa sababu za kisiasa, watu ambao wamekamatwa kwa sababu za kisiasa, matukio ya uchaguzi wa mwaka jana, uchaguzi wa vijiji. Tumepeleka kesi, ni malalamiko mengi sana, ili kuonyesha kwamba haya matukio ni sufficiently grave. Kwa hiyo ni hivyo, nisingepeleka nini shauri langu peke yangu, itakuwa sio sufficiently grave. Lakini ukiangalia mengine yote haya kwa ujumla wake, tumeyajumlisha hapa na tunataka mahakama na mwendesha mashtaka ayaangalie kwa ujumla wake. Sawa. Asante sana Mheshimiwa ndugu Tundu Lissu kwa ufafanuzi wa maswali ya washiriki, na kwa kweli muda unatupa mkono, lakini ningependa kutoa nafasi ya mwisho kwa ndugu Saidi Mohamed. Ameandika ujumbe hapa kwamba ana swali, na tafadhali karibu kuuliza swali lako, na hili litakuwa swali la mwisho. Samahani kidogo, tunaweza kidogo kuvuka muda kwa sababu kuna watu wengine wana maswala, na nafikiri akimaliza Said Mohamed tumkaribishe Mujahideen. Okay. Na pia kuna Rachel Kangalu. Okay, sasa tutaongeza muda kwa kiasi gani? Kwa sababu tuongeze dakika 15. Naona kuna watu, kwa sababu tumezungumza sana, kwa hiyo tuwape nafasi kuuliza maswali. Okay. Asante. Mujahideen na Rachel. Asante, mimi nitaendelea na swali. Ili tusipoteze muda. Nashukuru kwanza kwa kuandalizi kwa kuwepo session. Nimeelimisha kidogo. Swali langu ni kwa ndugu Tundu Lissu. Ndugu Lissu, mimi naomba kuuliza, na nauliza kwa roho safi kabisa. Huu taratibu, yani kujaribu kufungua kesi, dhamira yake hasa nini? Na hizi kesi ni dhidi ya nani? Ni serikali na viongozi waliopo madarakani, au chama tawala, au nani? Na nauliza kwa sababu hizi. Mimi naona hizi kesi, na Chambi kagusia, hazitakuwa na corrective power, kwa sababu hazitakuwa na uwezo kubadilisha chochote, kwa sababu zitachukua muda mrefu, na hata zikichukua muda mfupi, tumeona kwamba mashirika ya serikali za nje ambazo zimefanya kazi na serikali zetu, sidhani kwamba watayopikana na hii sunk cost fallacy ya kuamini kwa wameshaanza kufanya kazi na serikali na wamepata mafanikio yake maendeleo na nini, sijui kama watakuwa tayari kuhatarisha mazuri ambayo wamefanikiwa nayo mpaka sasa hivi. Tumeona hili mara kwa mara. Pili, sidhani kwamba kesi hizi ambazo umeshueleza mpaka sasa hivi hata haijafunguliwa kwamba zitakuwa na some dissuasive power, yani uwezo wa kufanya watu kujitafakari na kusema sisi hatutofanya hivi, kwa sababu serikali yoyote huwa inajiamini kwa haina makosa wakati inafanya yale mambo. Kwa hiyo kwa ufupi ninachouliza ni tukizingatia kweli huu
kwa hii fimbo ya ICC ama sio kubwa sana au ni fimbo ya mbali sio uanyoka, kwa mtazamo wenu nyie wa kutaka mabadiliko ya kisiasa, hii hasa itakufikisheni wapi ndani ya muda mfupi unaohitaji? Asante, na sasa tunamkaribisha ndugu Mujahideen. Kama hayupo naomba niulize. Okay, kuna mwingine kabla yako labda Recho, kama upo, nimeambiwa kwamba una swali. Ndiyo, ndiyo. Sasa hapa niko na mama hapa na swali, ningemwacha aulize kwanza. Samani, nataka kumuuliza tu hapo. Bila shida, karibu. Asante. Hongera Bwana Tundu. Mimi naitwa Goodness. Ninakuuliza kwamba umesema tukuchague wakati utakapo gombea urais. Sasa tukuchagua, ni kitu gani ambacho ulikifanya tulichokiona kwamba hata tukikuchagua utatuendeleza kutueleza kutufanyia mengi zaidi? Swali la pili ni kwamba mambo Magufuli aliyoyafanya, hakuna mazuri uliyoyaona? Basi hayo ndio maswali yangu mawili tu. Asante. Asante sana mama Recho. Na mwenyewe Recho ni kwa niaba ya mama. Nato mimi na swali kidogo hapo. Nilikuwa napenda kuuliza, nakumbuka ndugu Tundu Lissu alikuwa anazungumzia kuhusu baraza la usalama na haki za binadamu, ambazo kuna hawa hizi nchi ambazo ni Marekani ni mojawapo katika hapo. Sasa mimi ninajua kwamba serikali, tuna serikali aina nyingi. Serikali yetu ya Tanzania ni kubwa, alafu pia tuna serikali kwa mfano kijiji, alafu hata familia ni serikali, ina mambo yake. Sasa basi, kama ndani ya familia kuna shida, huyu mtu alioko ndani ya familia anaangalia, je, nikienda hapa kwenye hii huu uongozi mwingine utanisaidiaje? Je, wana shida sawa na hii shida nilionayo? Sasa juzi jana kuna tatizo ambalo limetokea hapa Marekani. Na tatizo mojawapo pia limesababisha kama vifo vitano. Lakini Marekani iko katika hili baraza la usalama na haki za binadamu. Lakini baraza la usalama la Umoja wa Mataifa. Umoja wa Mataifa, ehe. Sasa hawa wamefanya hiki kitendo. Je, ndugu Tundu Lissu, unafikiri utawaaminije hawa watu ambao mmoja wapo amefanya kitendo kama hiki, kwamba ataweza kusaidia hii shida ambayo unaizungumzia? Asante. Asante. Na ndugu mwingine ambaye Mujahideen sijui hakuwepo, ukasema una swali. Kwanza Mujahideen upo? Asante. Yeah. Oh, Rashid, sawa, karibu. Asante, mimi naitwa Rashid na swali moja. Kwa namna yoyote ile itakayotokea, labda pengine hizi kesi zisi, yani kusiwe na mashtaka, labda kama pengine hiyo kura ya veto ikazuia ama wakaona kesi mlizozipeleka pengine hazijajitosheleza kihivyo, kama mwanasiasa, kuna njia gani mbadala ambayo mnafikiria kuifanya ili kupata hizo haki ambazo mnaamini zinakiukwa? Asante. Asante. Basi ni matumaini yangu kwamba maswali haya ndio yatakuwa ya mwisho. Asanteni wote ambao mmeuliza, na karibu tena Mheshimiwa Tundu Lissu. Inaonekana watu wanafurahia sana maelezo yako, na hivyo karibu tena. Nashukuru sana kwa maswali,
nitajaribu kuyajibu kwa kadri ninavyoweza. Nianze na swali la kaka Said Mohamed. Kwa nini tumekwenda ICC na haya malalamiko yanamlenga nani hasa? Na tuna uhakika gani kwamba tutafanikiwa kwa kwenda ICC? Fimbo ya mbali haiui nyoka, na tayari kuna nchi zina shirikiana na Tanzania na vitu kama hivyo. Kama nilivyosema katika mazungumzo yangu ya awali, mahakama ya kimataifa ya jinai ilianzishwa kwa sababu ya aina fulani ya makosa. Sio kila kosa la jinai katika dunia hii linashughulikiwa na ICC. Niliyataja hayo makosa ambayo ICC inayashughulikia. Vile vile, sio kila aina ya mkosaji anaweza akapelekwa ICC. Sio kila aina ya mhalifu anaweza akapelekwa kwenye mahakama hii ya kimataifa ya jinai. Wanaopelekwa kwenye mahakama hiyo ni wale ambao wamefanya makosa hayo niliyoyasema. Makosa ya kivita, manake ni wanaopigana vita. Makosa ya genocide, makosa ya mauaji ya kimbari, manake wanaoshiriki katika kuua makundi makubwa ya watu. Wanaofanya makosa ya uchokozi, aggression, maana wale wanaovamia nchi nyingine. Na nne, wanaofanya makosa dhidi ya ubinadamu. Sasa kwa ufupi, kwa kuangalia aina ya makosa hayo, watu wanaoweza kuyafanya makosa ya aina hiyo ni watu mara nyingi, na uzoefu umeonyesha tangu mahakama hii ianze, ni watu ambao aidha ni serikali au vyombo vya serikali au watu wanaofanya makosa hayo kwa jina la serikali au wanaofanya makosa hayo kwa jina la kikundi, sio watu binafsi as such. Kwa sababu hiyo ukisema tumepeleka dhidi, tunamlenga nani? Tumesema matendo haya yamefanywa na serikali ya Tanzania. Mauaji, kutesa watu, kufunga watu bure, yote haya ambayo tunayalalamikia, kunyanyasa wapinzani, ni mambo ambayo yamefanywa na vyombo vya serikali. Vyombo vya serikali. Sasa, kwa hiyo, ni wazi kwa hiyo, tunalenga serikali. Je, serikali hii tayari inashirikiana na nchi mbalimbali na mashirika ya kimataifa na nini? Ni kweli? Ni kweli kabisa. Mkataba wa Rome, huo mkataba wa kimataifa ulioanzisha mahakama hii, haujasema kwamba wanaopelekwa kwenye mahakama ile wawe tu ni watu ambao wametengwa na jumuiya ya kimataifa. Nikupe mfano. Uhuru Kenyatta, Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya na William Ruto makamu wake walipelekwa ICC wakati tayari wakiwa rais na makamu wa rais. Lakini vile vile Kenya haikuwahi kuvunja uhusiano wa kibalozi na nchi mbalimbali za dunia hii. Kwa hiyo kuendelea kufanya mahusiano na nchi au taasisi za kimataifa peke yake haizuii kesi hii kufanyika. Haizuii kwa sababu hiyo sio criteria ya nini? Sio mojawapo ya masharti ya kesi kufanyika. ICC kwa jinsi ambayo nimeelezea katika maelezo yangu ya awali,
ina utaratibu mrefu sana. Ina utaratibu mrefu sana. Sio rahisi, sio mahali pa kukimbilia kwa urahisi rahisi. Na sisi hatujakimbilia kwa urahisi rahisi. Kuna tumekwenda ICC kwa sababu ni mojawapo ya forum ambayo inaweza ikashughulikia matatizo haya ya ukiukwaji wa haki za binadamu yanayofanywa na serikali ya Tanzania. Nimesema Tanzania imejitoa kwenye mkataba wa Afrika, hatuwezi tukaenda kwenye mahakama ya Afrika iliyoko Arusha. Mahakama zetu ndio hizo ambazo wamezungumzia vizuri kabisa wakili Jembra Kambole kwamba hazina uhuru wowote wa kuziwezesha kuiwajibisha serikali, kumwajibisha rais. Na kumbuka katiba yetu imemwekea rais basically yuko juu ya nini, ya sheria. Kwa tunakwenda ICC kama forum ambayo haijadhibitiwa na serikali ukilinganisha na forum za ndani ya nchi. Itachukua muda. Nilikuwa wa kwanza kusema kwamba hii shauri sio la kesho au kesho kutwa. Itachukua muda. Mambo haya huwa yanachukua muda. Hata kesi za mahakama ya kawaida tu, mashehe wa Uamsho wako magerezani leo miaka sita na kesi ya hata kwanza haijaanza. Sio kitu ambacho unaenda leo ili kesho upate majibu. Unakwenda kwa sababu ni mojawapo ya namna ya kutafuta haki na ya kutaka kumaliza matendo haya mabaya ambayo jumuiya ya kimataifa imesema ni matendo ambayo hayafai, yanakatazwa kimataifa. Kwa tunakwenda pamoja na kwamba masharti yake ni magumu haya, hatujaenda kirahisi. Swali la mama Recho. Mama wa Recho, na nashukuru amechukua muda kufanya nini kunisikiliza na kuuliza swali. Nilizungumza amesema nilitaka kuchaguliwa rais, nimewafanyia nini? Sina hakika kama hili swala hapa lilikuwa ni mahali pake, lakini kwa sababu mama ameuliza, sitaacha kumjibu. Niliombea urais kwenye msingi kwamba tunataka kutengeneza nchi yenye uhuru, haki na maendeleo ya watu. Ndicho ambacho nilitaka kuwafanyia Watanzania. Tuache kufungwa bure, tuache kuuawa bure, tuache kukandamizwa bure, na tuelekeze pesa zetu katika miradi ya maendeleo ya watu. Na swali lake la pili amesema, je, Magufuli amefanya lolote jema? Vile vile sidhani kama hapa ni mahali pake, lakini nitalijibu. Amefanya mema ya kwake yapo. Na yanasemwa sana. Amejenga barabara, anajenga reli. Waingereza walijenga reli, Wajerumani walijenga reli. Je, matendo yao ya kutukandamiza yalikuwa sahihi? Hitler, nilitoa mfano ujuzi wiki iliyopita kwa mtu fulani. Hitler wa Ujerumani aliyeua watu milioni 50 ngapi, alifanya mambo makubwa kujenga miundombinu Ujerumani. Ilikuwa sahihi kuua watu milioni? Haya maswala ya kwamba amejenga barabara, hiyo sio bei ya maisha ya binadamu. Dada Recho anauliza kuhusiana na hili baraza la usalama na hawa wanachama watano wa kudumu. Kwa nini tuna imani kwamba tutafanikiwa kwenye ICC wakati hawa wanachama watano wa kudumu wanaweza wakapinga na kesi isiendelee? Nilisema mojawapo ya masharti ni hilo, kwamba mwendesha mashtaka wa ICC akikubali
kwamba akafanya uchunguzi akakuta kuna matukio ya makosa dhidi ya ubinadamu, kabla hajafungua kesi inabidi baraza la usalama la Umoja wa Mataifa litoe ridhaa. Ni masharti ambayo yako kwenye mkataba. Sasa kama itakubalika au la, nafikiri sio mahali pa kulijibu, na mimi siwezi nikalijibu hilo kwa sababu chief prosecutor hajafanya uchunguzi bado, hajapeleka uchunguzi wake kwenye baraza la usalama la Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo mengine yatajibiwa na wakati, events na time itayajibu. Tusubiri, kwa vile tumepeleka, tusubiri aliangalie, akiona linatosheleza alichunguze, akithibitisha kwenye uchunguzi wake aende kwenye United Nations Security Council apate ridhaa, akipata ridhaa apeleke mahakamani. Bado safari ni ndefu. Pengine la kuongeza tu ni kwamba hakuna njia rahisi ya kupatia haki. Mandela alisema mwaka 53, there is no easy walk to freedom. Na wengi wetu tutapita kwenye bonde la uvuli wa mauti tena na tena kabla hatujapata hicho tunachokipigania. Kwa hiyo sizungumzi haya kwa kutafuta majibu rahisi, kwa sababu hakuna majibu rahisi. Hakujawahi kuwa na njia rahisi ya kutafuta haki, ya kutafuta uhuru, ya kutafuta ukombozi, ya kutafuta maendeleo. Swali la Rashid, je, kuna mbadala wa ICC? ICC sio mahakama pekee inayoshughulikia makosa mbalimbali yanayofanywa na serikali, lakini ni mahakama mahususi inayoshughulikia crimes against humanity, inayoshughulikia genocide, inayoshughulikia war crimes, inayoshughulikia crimes of aggression. Hayo makosa manne, na kosa ambalo sisi tunailalamikia serikali ya Tanzania ni kosa la crimes against humanity, kama ambavyo nimeeleza, na mahakama yake sahihi ya kimataifa ni tumejitoa kwenye mahakama ya Afrika. Serikali ya Magufuli imejitoa kwenye mahakama ya Afrika ambayo Nyerere aliingia kwenye huo mkataba uliounda mahakama ya Afrika, na warithi wake wote, Mwinyi, Mkapa, Kikwete, waliheshimu huo mkataba, lakini walikaribisha mahakama hiyo ya Afrika Arusha, iko Arusha. Lakini Tanzania ya Magufuli imesema sisi hatutaki kufungwa na masharti ya mkataba wa Afrika wa haki za binadamu na wananchi, kwa hiyo tumejiondoa. Fikiria hiyo aibu ikoje. Mahakama ambayo iko nchini kwetu, majaji wake tumewajengea nyumba sisi, tumeipa mahakama eneo la ardhi ikajenga mahakama yake na miundombinu yake Arusha, pa nje ya Arusha kama unaenda Monduli. Sasa hatuwezi tukaenda tena kwenye mahakama, hatuwezi tukaenda kwenye mahakama kuu ya Tanzania kwa sababu hatutapata haki. Kila mtu anajua haiwezekani. Option iliyopo ni nini? Mahakama ya kimataifa, pamoja na masharti yake magumu, pamoja na kwamba itachukua muda mrefu. Hatuko hapa ili kufanya mazingira tushinde kesi kesho. Hatutashinda kesi kesho kama itakuwepo. Safari ya ukombozi ni ndefu. Nashukuru sana. Asante sana Mheshimiwa Kiongozi Tundu Lissu kwa majibu yako ya kina na makini sana. Natumaini
kusaidia wauliza maswali na wafuatiliaji. Lakini mimi sasa ningependa kuaga kwa sababu nataka kumweka mtoto kitandani, muda wa kulala. Kwa hivyo muandaaji wa kipindi ataendelea nanyi, na asanteni sana na usiku mwema. Asante sana Ashura kwa kutuongoza vizuri sana. Bado kuna mtu mwenye maswala, bado tuna muda na tupo, kwa hiyo mnaweza kuuliza maswala kama mnayo. Said Mohamed ulikuwa karibu. Asante. Ndugu Lissu, narudia kwako. Labda kumradhi, labda swali langu nilikuwa sijali phrase vizuri sana. Hasa nilichokuwa najaribu kusema ni kwamba ukizingatia kama walivyoshakwisha sema kwamba hizi kesi hata kuzifungua zinachukua muda, kuziendesha ndio kabisa. Na ukizingatia kwamba kihistoria hazikuwa na nguvu ya kuzifanya serikali ambazo zimefunguliwa mashtaka kujibadili ama kisera, kitabia, vyovyote vile. Na ukizingatia kwamba mara nyingi viongozi, nadhani kote duniani sio Afrika tu, wanapofunguliwa mashtaka haya huwa hawajioni kwamba wana makosa. Kwa hivyo haiwafanyi kwamba wana hofu kwamba miaka 15 20 kutoka leo mimi nitakuja kukamatwa au kufanya nini. Kuna mifano chungu nzima. Nafikiri hata watu kama Walter Kissinger walikuwa wako katika orodha watu wanafunguliwa mashtaka, kama nakumbuka vizuri. Sasa wewe kama mwanasiasa na wanasiasa wenzako upande wa pinzani, kama sijakosea, nia yenu ni kuleta mabadiliko ya kisiasa. Sasa ukizingatia kwamba hii pressure ni pressure ambayo inachukua muda mrefu, na nyinyi mna malengo ambayo ni ya muda mfupi, ni short term ya miaka 4 5 6 7 ambapo ndipo serikali hii hususan ambayo imehitaja kwa jina la kiongozi wake itakuwa madarakani. Je, hatua hii inakufikisheni wapi nyie kisiasa? Ni political goal yenu ya mabadiliko inasaidiwa vipi na hatua ya kufungua au kujaribu kufungua kesi kama hizi ya ICC? Ndio maana nikasema kwamba ni fimbo mbali, sio kwamba hayui nyoka, lakini ni mpaka ukaipate urudi, nyoka kishakimbia. Kwa hivyo lengo langu lilikuwa ni hivyo. Politically hii itakusaidia ni vipi 2025, 2030 au whatever? Asante. Niendelee? Karibu. Asante, nafikiri nimemuelewa. Kaka Said Mohamed, hatujafungua kesi hii, shauri hili, ili tuwe na uamuzi kabla ya mwaka 2025 au tuwe na uamuzi mwaka 2030. Tumefungua shauri hili kwa sababu kuna makosa dhidi ya ubinadamu. Yatachunguzwa muda gani? Itakuwa wakati wa kabla au baada ya uchaguzi? Hiyo sio hoja yetu kabisa, sio hoja yangu kabisa, na sio hoja yetu kabisa. Tunataka makosa ya aina hii yapigwe, yaadhibiwe, wanaoyafanya waadhibiwe, wakati wote ule itakapoweza kuwaadhibu. Itachukua mwaka, itakuwa kabla ya 2025 sijui, itakuwa kabla ya 2030 sijui. Ninachojua ni kwamba ICC ni mahakama inayoshughulikia makosa ya aina hii kwa wakati wake na kwa mujibu wa taratibu zake, sio kwa kufuata kalenda za kisiasa za mtu yeyote, including za walalamikaji kama mie. Kusema hivyo haina maana kwamba nitafurahi, sitafurahi yakifanyiwa kazi mapema. The sooner the better. Lakini tumepeleka malalamiko haya
lengo ni kuhakikisha kwamba haya makosa yanakomeshwa. Yanakomeshwa kabla wakati wa uchaguzi, doesn't matter. Yanakomeshwa. Tusiwe tena na serikali inayouua wapinzani wake wa kisiasa, tusiwe na serikali inayotesa wapinzani wake wa kisiasa, tuwe na serikali inayojali misingi ya sheria za kimataifa ambayo imeiridhia. Kwa hayo hayo ya huo wasiwasi wako wa kwamba tunataka kwa ajili ya uchaguzi tu, hilo sio lengo letu. Lakini niseme kingine ambacho nafikiri ni muhimu vile vile. Kesi za aina hii sio nyingi sana. Umesema mifano ni mingi, lakini ni kuondoe wasiwasi kwamba kesi za aina hii sio nyingi sana. Hata ukiangalia tu ni viongozi wangapi ambao wamepelekwa ICC kwa Afrika yetu, sio wengi sana. Uhuru Kenyatta na Ruto, Laurent Gbagbo, sio wengi. Yule Charles Taylor, sasa sio mahakama ya kwenda haraka haraka. Ukipelekwa ICC ikakubali kufanya uchunguzi, ile tu kumulika mwanga wa matendo haya mabaya inasaidia sana. Ile tu kuonyesha kwamba kuna tatizo kwenye nchi inasaidia sana, kwa sababu ili kukomesha maovu haya inabidi yajulikane, na moja ya njia ya kuyafanya yajulikane ni kuyapeleka kwenye hizi forum za kimataifa, ili yasiweze kufunikwa na matendo yetu ya ndani. Kwa hiyo ukweli ni huo kwamba tunaangalia mbali zaidi, lakini vile vile haya ni makosa ambayo yanashughulikiwa more effectively kwa kuangaziwa mwangaza wa kimataifa. Na serikali nyingi duniani hazipendi kuangaziwa mwanga wa kimataifa namna hiyo. Kwa hiyo ile tu kuipeleka ICC ni kitu muhimu sana. Ukinyamaza kimya utauliwa kimya. Ukipiga kelele kuna nafasi, kuna uwezekano wa kelele zako kusikilizwa. Ukipiga kelele duniani unawezekana ukasaidiwa na dunia. Na sisi tunachokifanya, tunapiga kelele duniani, kwa sababu tukipiga kelele ndani tumefahamu, tuna uzoefu kwamba kelele za ndani peke yake hazitoshelezi. Kwa hatupotezi muda wetu. Ni semeni hivi.